Wakimbizi hao wa ndani kwa ndani ambao walifurushwa makwao wakati wa vita vya baada ya uchaguzi katika eneo la Bonde la Ufa walipewa nafasi ya kuishi katika ardhi ya ekari mbili. Lakini baadaye wakimbizi hao waliamua kugawanya ekari 523 miongoni mwao bila idhini. Kufuatia hatua hii, kampuni ya Mu Holdings iliamua kutuma maombi katika mahakama ya mazingira na ardhi huko Nyahururu ikiomba amri ya kufurushwa kwa wakimbizi hao wa ndani kwa ndani. Mkurugenzi wa kampuni ya Mu Holdings Waithera Muhu ameambia mahakama kwamba kampuni hiyo imenyimwa fursa ya kuingia katika kipande hicho cha ardhi licha ya kuwa miliki halisi. Familia hizo zimelalama kwamba walipofurushwa makao walitengewa ekari mbili za ardhi kila moja, lakini serikali haikuweka rasmi makubaliano hayo. This is the house of the mentioned person number 70 or 20. Kwingineko, serikali iko tayari kuanzisha awamu ya pili ya kuhakikisha kwamba sajili zote za ardhi ni za kidijitali. Akizungumza baada ya kuzindua sajili ya ardhi katika kaunti ya Tana River, waziri wa ardhi Farida Karonei amedokeza kwamba mpango huo unafaa kukamilika ifikiwa hapo mwaka 2024. Ladies and gentlemen, I am sure you know the problems our citizens have gone through over the last 58 years of our independence trying to access the services of the Ministry of Lands and Physical Planning. It is based on that reason that His Excellency the President tasked our ministry to work on 4 priority areas. Karonei vile vile amedokeza kwamba kuna haja ya kuleta mabadiliko katika wizara ya ardhi ili kufuta machozi ya Wakenya wengi ambao bubujikwa kila mara wanapoenda kutafuta huduma katika afisi za ardhi nchini. Cornelius Omuse, Mwale wa Kaka.